Uhusiano kati ya Injili na sheria imekuwa ni mada ambayo imeleta mkanganyiko katika historia ya Ukristo kwa vizazi vingi. Mnamo mwaka 1888, mada hii iliathiri sana matukio ya mwaka huo pia. Leo tutaangazia juu ya sheria mbili pamoja nami Joseph Kambuga. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru sana kwa ajili ya kutukutanisha tena siku ya leo tunapojifunza kuhusiana na sheria mbili. Tunakuomba utusaidie tuweze kuelewa namna ya kuweka uzito sahihi katika mada hii. Katika jina Yesu Kristo, amina. Mpaka kufikia mwaka 1884, Waadventista kiujumla walikuwa na magazeti makuu mawili yaliyokuwa yakitumika kutangaza kweli za Biblia kama zinavyoaminika na Waadventista. Na magazeti hayo makuu mawili yalikuwa ni Signs of the Times. Signs of the Times unaweza kutafsiri kama alama za nyakati. Na Signs of the Times ilikuwa ni gazeti ambalo lilikuwa linapatikana katika jimbo la California kule Healdsburg, yani magharibi mwa Marekani. Lakini pia kulikuwa kuna Advent Review and Sabbath Herald. Unaweza kutafsiri hiyo kama rejea ya marejeo na mjumbe wa Sabato. Na makao yake makuu yalikuwa kule Battle Creek, Michigan, ambapo ni maeneo ya mashariki hivi wa Marekani. Ujumbe waliokuwa wakihubiri Jones na Waggoner na kuchapisha katika gazeti la Signs of the Times ulianza kukutana na vipingamizi vikali kutoka katika ndugu katika imani, hususani waliokuwa viongozi wa kanisa. Na mgogoro uliojitokeza dhidi yao ulikuwa ni juu ya mada kuu mbili. Na hizi mada kuu mbili ndo natamani tuweze kuzizingatia katika sehemu hii. Tutaangazia zaidi mada moja na baadaye tutazungumzia mada nyingine ambayo ilileta mkanganyiko katika mada walizokuwa kichapisha. Na mada ya kwanza ilikuwa inahusiana na sheria au Torati iliyogusiwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Lakini pia kulikuwa kuna mada juu ya falme 10 zile za Danieli sura ya 7. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 26, Biblia inazungumza kuhusiana na sheria au Torati. Inasema ya kwamba Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Sasa kwa hiyo kitabu cha Wagalatia kinazungumza kuhusiana na hii sheria iliyoingizwa kwa sababu ya makosa mpaka atakapokuja yule mzao aliyepewa ile ahadi, yani huyo mzao ni Yesu Kristo. Na baadaye katika fungu la 23 na 24 pale anasema kwamba lakini kabla ya kuja imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Sasa swali kubwa lililokuwa likijadiliwa mnamo mwaka miaka ile kabla 1888 lilikuwa ni kwamba hiyo sheria ambayo ilikuwa inatuongoza kwa Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki kwa imani ni sheria gani hasa? Hiyo sheria ambayo kwa kuwa imani imekuja hatupo tena chini yake ni sheria gani hiyo? Kwa Waadventista wa Sabato kiujumla, uelewa wa awali juu ya hiyo sheria ulikuwa ni kwamba sheria inayozungumziwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ni sheria inayohusiana na ule utaratibu wa kafara wa Wayahudi. Na walikuwa wanadai ya kwamba sio amri 10, ni sheria zile tu zilizokuwa zinahusiana na kafara ambazo walikuwa wakitoa Wayahudi, kafara ambazo hazina maana baada ya kuja kwa Yesu Kristo. Na kwa nini walikuwa wanaamini hivyo? Ili hii aya ya Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 26 pamoja na aya nyingine katika Biblia zilikuwa zikitumika sana na makanisa ya Waprotestant ambao walikuwa na Waprotestant tofauti na Waadventista wa Sabato kudai ya kwamba
hatupaswi kutii sheria ya Mungu kwa sababu baada ya kuja ile imani, basi hatupo tena chini ya kiongozi. Hiyo iliwafanya Waadventista kiujumla kudai ya kwamba ile amri inayozungumziwa katika kitabu cha Wagalatia inahusiana na zile kaida za Kiyahudi zilizokuwa zinahusiana na kafara, na hivyo kudai ya kwamba basi amri za Mungu bado zinapaswa kuzingatiwa. Na ukizingatia kwamba Waadventista kipindi kile lilikuwa ndio dhehebu pekee lililokuwa likihubiri juu ya umuhimu wa kuzingatia amri 10 za Mungu. Ndivyo Waadventista walivyokuwa wakiamini mpaka kufikia kwa muda mrefu sana. Sasa mtu wa kwanza kabisa kusimama kinyume na mtazamo huo katika dhehebu la Waadventista wa Sabato alikuwa ni J.H. Wagoner ambaye ni baba yake E.J. Wagoner. Mnamo mwaka 1884 alichapisha chapisho lililokuwa linadai ya kwamba ile amri inayozungumziwa katika ile sheria inayozungumziwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ilikuwa inahusiana na amri 10. Amri 10 tu ndicho alichodai mnamo mwaka 1884. Sasa mnamo mwaka 1854, sasa kwa sababu mtazamo wake ulikuwa ni mtazamo ambao hauaminiki na sehemu kubwa ya dhehebu, Ellen White alipata njozi na akamweleza J.H. Wagoner ya kuwa hakupaswa kuelezea msimamo wake juu ya hilo na kuusimamia kana kwamba ni hoja ya muhimu. Kipindi hicho James White alizuia chapisho la J.H. Wagoner kuendelea kusambazwa, na mpaka kuanzia mwaka 1854 hiyo mada haikuendelea kujadiliwa tena. Dhehebu kiujumla lilikuwa kimya juu ya hiyo mada. Sasa ilipofika mwaka 1884 kipindi E.J. Wagoner, mtoto wake J.H. Wagoner, alipokuwa akijifunza kitabu cha Wagalatia, alitoa mfululizo wa masomo 10 ambao ulikuwa unazungumzia uhusiano kati ya sheria na Injili. Na toleo lake la Signs of the Times la Septemba 11, 1884 alizungumza juu ya Torati katika Wagalatia sura ya 3. Na pamoja na kwamba baadhi walipokea fundisho la Wagoner, wako baadhi ambao hawakubaliana nalo. Alikuwa akifundisha ya kwamba sheria ile ina kutokana na fundisho yake inaonekana kama vile anazungumzia ya kwamba sheria iliyokuwa ikihusishwa pale, amri 10 za Mungu pia nazo zilikuwemo. Sasa alichokuwa anafundisha Wagoner hasa, alikuwa anataka kuonesha watu Injili katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Alikuwa anataka kuonesha ya kwamba hawapasi kuweka msimamo katika kutafuta kutenda sheria kwa matendo yao wenyewe, lakini kuangalia jinsi ambavyo wanahesabiwa haki kwa imani, na kwamba sheria inawaongoza kwa Kristo kuhesabiwa haki kwa imani. Huo ndio uliokuwa mkazo kipindi Wagoner anatoa hilo somo. Sasa miongoni ambao hawakufurahia wasilisho la Wagoner, mmoja wao alikuwa ni G.I. Butler aliyekuwa ni rais wa General Conference kipindi kile. Mnamo mwaka 1886 G.I. Butler alitembelea pale Helensburgh, akapata maelezo juu ya kazi aliyokuwa akifanya Wagoner, ya kwamba alikuwa akitoa machapisho yale katika gazeti la Signs of the Times, na pia kwamba alikuwa akifundisha hilo jambo katika chuo cha pale Helensburgh. Sasa Juni 1884 Butler aliandika barua kwa Ellen White akimweleza kwamba jambo hili Ellen White amelizungumzia huko nyuma kuhusiana na wakati alipokuwa akilihubiri J.H. Wagoner, na akawa anamtaka Ellen White aweze kutoa tamko kwa wale vijana kuacha kufanya machapisho yao. Sasa Ellen White aliandika barua kwa Butler na kwa Wagoner na Jones. Historia inaonyesha ya kwamba ile barua aliyoandika Ellen White kwa Jones haikuwahi kufika, wala kwa Wagoner haikuwahi kufika. Kwa hiyo Jones na Wagoner hawakupokea barua yoyote inayoeleza jambo lolote kuhusiana na kile walichokuwa kiwasilisha kutoka kwa Ellen White. Kwa hiyo Jones na Wagoner wakaendelea kufundisha ujumbe waliokuwa wakifundisha, wakiamini ya kwamba ni ujumbe ambao wamejifunza katika Biblia, na wanadhani ya kwamba ni ujumbe unaostahili kuwasilishwa kwa watu. Sasa kwa kuwa Butler aliyekuwa ni rais wa General Conference hakuwa amesikia chochote kutoka kwa Ellen White,
aliandika barua mara ya pili akieleza kuwa Wagner alikuwa anasababisha mdahalo mkubwa kwa kuwasilisha mambo ambayo robo tatu nzima ya waumini katika dhehebu walikuwa hawayaamini. Ndivyo Butler alivyoeleza jinsi ya alivyoeleza katika barua yake aliyomwandikia Ellen White. Pia alisema kuwa alihisi ya kwamba na jukumu la kuandika uchambuzi wake mfupi juu ya sheria inayozungumziwa katika kitabu cha Wagalatia. Na mnamo Novemba 16, 1886 Butler alimwandikia Ellen White ujumbe kwa mara ya tatu ya kwamba alikuwa anategemea kulizungumzia swala hili la uhariri wa Signs of the Times katika mkutano wa jimbo kuu la mwaka huo, jimbo kuu la mwaka 1886, mkutano mkuu wa kanisa. Na mara tu mkutano wa mwaka 1886 ulipoanza, Butler alikuwa ameandaa chapisho lenye kurasa 85 na kalisambaza hilo chapisho kwa wajumbe wote waliokuwa wamehudhuria katika mkutano ule. Na chapisho lile la Butler lilikuwa linakinzana na kuwashambulia vikali Jones na Wagner, likiwashambulia vikali dhidi kutokana na yale mafundisho waliokuwa akiyafundisha katika Signs of the Times. Na kwa hiyo lile chapisho aliyokuwa amesambaza Butler na jinsi alivyokuwa akielezea namna anavyowachukulia vijana wale liliamsha roho ya chuki miongoni mwa wachungaji wengi waliokuwa wamehudhuria mkutano wa mwaka 1886. Sasa baada ya mkutano mkuu wa kanisa, Butler alimwandikia Ellen White mara mbili tena. Na hatimaye Ellen White alijibu kwa barua kama 3 hivi au 4 mfululizo. Ellen White hakuwa amejibu, na mara hii alipojibu alimueleza Butler sababu kwa nini alikuwa anapata ugumu wa kujibu barua zake. Kipindi hicho Ellen White alikuwa anafanya kazi kule Ulaya na alikuwa katika nchi ya Switzerland, nchi ya Uswisi, akiendelea kufanya kazi ya kusambaza Injili. Ellen White katika jibu lake mara hii alituma barua kwa Jones na Wagner kwa mara nyingine, na akatuma nakala ya barua ile kwa kiongozi wa General Conference, alikuwa ni Butler, na mhariri mkuu wa gazeti la Review and Herald ambaye ni Uriah Smith. Akatuma nakala kwa hao wawili. Na kipindi hicho pia ni muhimu kukumbuka ya kwamba Uriah Smith aliyekuwa mhariri mkuu wa gazeti la Review and Herald alikuwa akitoa machapisho katika gazeti la Review and Herald kukinzana na kile ambacho Jones na Wagner walikuwa wakichapisha katika gazeti la Signs of the Times. Ellen White alisema kwamba alikuwa nadhani ya kwamba Jones na Wagner walikuwa wakijiamini mno na kwamba hawakuwa makini walivyopaswa kuwa. Kwa hiyo aliwatahadharisha kwa kuamini, kujiamini kupita walivyopaswa kufanya. Na Ellen White pia alisema ya kwamba yeye sasa alisema ya kwamba hakuwa amesoma kile ambacho pande hizi mbili zilikuwa zikifundisha juu ya mada hiyo. Na ni muhimu kukumbuka ya kwamba mpaka wakati huo Ellen White hakuwa ametoa msimamo wake binafsi kuhusiana na imani yake juu ya sheria hizo mbili. Kuhusiana na Wagalatia sura ya 3 inazungumza na sheria gani hasa. Hakuwa amesema ya kwamba ni sheria ya zile kafara za Kiyahudi, hakuwa amesema ni amri 10. Anachofahamika kwamba alikuwa amefanya ni kwamba alimwambia J.H. Wagner asichapishe chapisho lake kipindi kile. Sasa alisema pia kwamba hakuwa amepata nakala ya kile alichokuwa amemwandikia J.H. Wagner. Kwa kipindi Butler anamwandikia Ellen White barua akimwambia kwamba atoe tamko kwa Jones na Wagner, Ellen White alikuwa akitafuta katika nakala zake za barua kuangalia ni jambo gani alikuwa amemwandikia J.H. Wagner hapo kabla ili aweze kuwaeleza na hawa vijana. Lakini alitafuta na hakufanikiwa kupata nakala aliyokuwa amemwandikia J.H. Wagner. Na alisema pia kuwa alidhani ya kwamba alikuwa ameonyesha kuwa J.H. Wagner kuwa sahihi kuhusiana na sheria katika Wagalatia, japo walikuwa wakumbuki vizuri, na alisema kuwa hakuwa na uhakika juu ya mada hiyo kwa sababu ya kutokupata ile nakala ya kale aliyokuwa amemwandikia J.H. Wagner. Lakini pia aliandika kwamba hakufurahia kusikia kwamba magazeti makuu mawili ambao ni Review and Herald na Signs of the Times yalikuwa yakipingana juu ya mada hii ya sheria katika kitabu cha Wagalatia. Sasa barua hii ilipomfikia Jones na Wagner iliwafikia kwa kuwastaajabisha mno, kwa sababu barua hile kwa sababu hawakuwa wamepokea onyo kabla ya hapo, na barua inaonyesha kana kwamba walikuwa wamekwisha kupewa onyo lakini hawakuwa wamelipokea. Kwa hiyo Jones aliandika barua kwa Ellen White
akimshukuru sana kwa maonyo aliyokuwa amempa na akiomba radhi kwa kile ambacho kilionekana ya kwamba kinasababisha vurugu ndani ya kanisa, na akasema ya kwamba atakuwa makini kutumia vizuri ushauri ule na kwamba atakuwa tayari kuchapisha mtazamo wa Ellen White juu ya sheria ya Wagalatia sura ya 3 katika chapisho katika matoleo yake ya Signs of the Times. Kwa hiyo barua hii aliyoandika Ellen White inaonekana kwamba ilimfaidisha sana Jones, lakini pia ilimfurahisha Wagner. Lakini pia Jones alimueleza Ellen White ya kwamba hakuwa amepokea onyo kabla ya hapo na kwamba hakuwa amesikia juu ya ushauri ambao Ellen White aliuandika miaka mingi sana iliyopita, kipindi Wagner na Jones bado ni vijana wadogo. Kipindi hicho Wagner alikuwa hajazaliwa na Jones alikuwa na miaka 4 tu, alikuwa ni kijana mdogo. Akasema kwamba alikuwa hajawahi kusikia kuhusiana na barua ambayo Ellen White alimwandikia J.H. Wagner, na kwamba hakuwa amefundisha ni sheria ipi inayozungumzia katika kitabu cha Wagalatia katika chuo cha pale Heidelberg. Badala yake alikuwa anawaeleza wanafunzi ya kwamba wanapaswa kutafuta kumuona Kristo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3, na badala ya kujadili ni sheria gani inayozungumziwa pale, alisema ya kwamba nidhani kuwa wangehifadhi akilini Kristo na Injili kama wangekuwa na hakika kwa sababu wakimtafuta kumuona Kristo basi watakuwa na uhakika ya kwamba wako katika upande sahihi. Kwa ni muhimu sana kumtafuta Kristo siku zote tunapotafuta kujifunza maandiko matakatifu ya Mungu. Sasa baada ya G.I. Butler kupokea nakala ile ya barua ambayo Ellen White alikuwa ameituma kwa Jones na Wagner, alidhani ya kwamba Ellen White alikuwa amekubaliana na mtazamo wake juu ya sheria ile, na kwamba sasa Ellen White angetoa tamko la wazi juu ya sheria ile katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Kwa hiyo Ellen White, G.I. Butler kuna kosa kubwa alilolifanya wakati ule kwa kutoa kauli ya kwamba aliandika barua kwa Ellen White, akatoa kauli ya kwamba kama ingethibitishwa kuwa hakuwa sahihi juu ya mtazamo wake katika sheria ya Wagalatia, basi asingeweza kujiamini wala kuamini maamuzi yake, na asingekuwa na uzoefu wa uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba jambo hilo lingemfanya asifai kabisa kwa ajili ya uongozi wowote katika kazi ya Mungu. Yaani Butler anasema ya kwamba kama yeye angeweza kudhihirika ya kwamba hayuko sahihi katika huo mtazamo, basi asingekuwa anafaa katika mambo yote haya, asingekuwa na uamuzi sahihi, asingekuwa na uzoefu uongozi wa Roho Mtakatifu, wala asingefaa kwa ajili ya uongozi wowote katika kazi ya Mungu. Sasa kipindi Butler ameandika barua hiyo, kabla haijamfikia Ellen White, Mungu alimfunulia Ellen White kupitia njozi matukio ya mwaka ule mzima uliokuwa umepita, mwaka 1886. Na matukio haya aliyomfunulia Mungu Ellen White yalidhihirisha ni nini kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia kuhusiana na mgogoro huu wote wa sheria juu ya kitabu cha Wagalatia. Na pia baada ya kuisoma barua aliyokuwa amemwandikia G.I. Butler, barua ambayo Butler alikuwa ameandika kwa Ellen White, Ellen White hakufurahishwa nayo. Alimwandikia Butler kuwa huenda ushauri wake yeye mwenyewe Ellen White kwa J.H. Wagner ulikuwa ni kwamba hakupaswa kuliweka swala lile mbele ya watu kwa wakati ule. Lakini Ellen White akasema ya kwamba huenda ushauri wake ulikuwa ni hivyo, na huenda ushauri wake haukuwa unasema ni sheria ipi iko sahihi. Mpaka wakati huo alikuwa hajaipata nakala, na mpaka sasa hakuna kumbukumbu yoyote ya waraka huu ambao Ellen White alimwandikia J.H. Wagner. Pia Ellen White alimwandikia Butler ya kwamba hakupaswa kudhani ya kwamba anaufahamu ukweli wote katika Biblia. Pia alisema umetawanya chapisho lako lile lenye kurasa 85 aliyotawanya kwa wale wachungaji waliokuwa wamehudhuria katika mkutano wa General Conference mnamo mwaka 1886. Anamwambia sasa, kwa sababu umetawanya hivyo chapisho lako, itakuwa ni haki tu kama ukimruhusu Dr. Wagner naye kupata nafasi ya kuwasilisha mbele ya watu mtazamo wake juu ya sheria inayozungumziwa katika kitabu cha Wagalatia.
na baadaye Ellen White alimwandikia Butler juu ya njozi, alimwandikia zaidi kuhusiana na njozi alizoonyeshwa katika kipindi kile mwaka 1886 kipindi yuko kule Uswisi. Ellen White anaandika kwa Butler akimweleza ya kwamba wakati wa mkutano wa kule Battle Creek 1886, wakati suala la sheria katika Wagalatia lilipokuwa likijadiliwa, nilipelekwa katika baadhi ya majumba na nikasikia maneno yasiyo ya Kikristo yakizungumzwa na wahudhuriaji wa mkutano ule. Kisha maneno haya yalisemwa, wanapaswa kuupata ukweli kama ulivyo katika Kristo Yesu, la sivyo hautakuwa ukweli wa kuwaokoa. Kwa hiyo Ellen White alionyesha kwamba wahudhuriaji wa mkutano ule walipaswa kuutambua ukweli kama ulivyo katika Kristo Yesu, la sivyo wasingeweza kuokolewa. Pia anaandika Ellen White ya kwamba roho iliyowaongoza Mafarisayo inakuja miongoni mwa watu hawa waliopendelewa mno na Mungu. Wako wachache hata miongoni mwa wale wanaokiri kuamini wanaoelewa ujumbe wa malaika yule watatu. Lakini huo ndio ujumbe wa wakati huu, ndio ukweli wa sasa. Pia Ellen White aliandika jumbe nyingi sana kuhusiana na ule jinsi ambavyo watu walikuwa na mtazamo kuhusiana na mtazamo dhidi ya Jones na Waggoner, chuki iliyoamshwa ndani ya mioyo yao, jinsi ambavyo walikuwa kinena maneno ya kejeli, maneno ya kuonesha chuki dhidi ya Jones na Waggoner kipindi wamekutana katika mkutano ule. Na lile chapisho alilosambaza J.I. Butler lilikuwa lina mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuwafanya watu mchango mkubwa kwa kuwafanya watu waweze kuwa na mtazamo waliokuwa nao juu ya Jones na Waggoner. Tatizo kubwa aliloliona Ellen White ni kwamba kulikuwa kuna roho ya kutaka kudhani ya kwamba kuna kundi fulani la watu wana ufahamu mkubwa wa kimaandiko kuliko wengine, na walikuwa wakitaka kuiongoza kazi ya Mungu kama ambavyo walitaka kuiongoza wao wenyewe. Na pia watu hawa walikuwa wanafunga milango ya kweli kuingia, na wakitaka kweli ziweze kupitia katika mfumo fulani ambao wanadhani ya kwamba ni sahihi. Ellen White aliona kwamba ile roho ya Mafarisayo ilikuwa inaingia katika kanisa, na ilikuwa inazuia sana kazi ya Mungu. Hivyo aliona kuna haja kubwa ya kuwaonya watu juu ya hilo, kuwaonya viongozi juu ya hilo swala. Na Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe alimvuvia Ellen White kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna ujumbe wa muhimu unakuja, na kama roho ile ingeendekezwa basi ingeuzuia ujumbe huo kwa sehemu kubwa sana. Na katika gazeti la Review and Herald la March 22, 1887, Ellen White aliandika maneno ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana kuzingatiwa na Waadventista kipindi kile. Alisema kwamba uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ndilo hitaji letu kuu zaidi. Kuna mengi zaidi ya kuhofu kutokea ndani kuliko nje. Vikwazo dhidi ya nguvu na mafanikio vinatokea zaidi kanisani kuliko duniani. Kutokuamini kunakoendekezwa, mashaka yanayodhihirishwa, giza linalothaminiwa vinaendekeza uwepo wa malaika wa giza na kufungua njia kwa ajili ya shetani kukamilisha makusudi yake. Akasema pia kwamba hakuna jambo ambalo shetani anaogopa zaidi kuliko watu wa Mungu kusafisha njia kwa kuondoa kila kikwazo ili Mungu amwage roho wake juu ya kanisa linalodhoofika na kutano lisilotaka kutubu. Wanadamu na malaika waovu na mashetani hawawezi kuzuia kazi ya Mungu na kuondoa uwepo wake katika makutaniko ya watu kama kwa mioyo iliyonyenyekezwa wataungama na kuziacha dhambi zao na katika imani kuzidai ahadi za Mungu. Ilionekana ya kwamba kanisa lilikuwa linaingia katika bonde zito la kutawaliwa na roho ya kifarisayo, roho ya kudhihirisha kwamba fulani anayafahamu maandiko na huyu ndiye aliye na ukweli, na fulani hayafahamu maandiko, kwa hiyo hapaswi kutoa sauti yoyote ile. Sasa matukio ya mwaka huo kuhusiana na sheria ya Wagalatia na jinsi ambavyo ilileta chuki miongoni mwa wachungaji, hasa miongoni mwa Jones na Waggoner, ni shetani alikuwa akiandaa mazingira kwa ajili ya washiriki wa kanisa kukataa ujumbe ambao Jones na Waggoner walikuwa wakiuleta. Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye, hata ng'ambo ya 1888, ndipo Mungu alikuja akamfunulia Ellen White jambo la msingi zaidi.
alikuja akamwonyesha ya kwamba katika kitabu cha Wagalatia sheria inayozungumziwa inahusisha amri 10 pamoja na sheria zile za kafara za wana wa Israeli, lakini hasa amri 10, ya kwamba sheria amri 10 ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki kwa imani, lakini pia zile sheria za kaida za kafara zilikuwa ni kiongozi kuwaleta watu kwa Kristo ili waweza kuhesabiwa haki kwa imani. Na wanapokuwa wamehesabiwa haki kwa imani, hawako chini ya sheria. Maana yake sio kwamba wapasi kuitii sheria, lakini maana yake ni kwamba hawahukumiwi na sheria, kwa sababu wanayo haki iliyopokelewa kutoka kwa Kristo kwa njia ya imani. Hivi ndivyo Mungu alivyokuwa akifanya kazi, na shetani pia alikuwa akifanya kazi nyuma ya pazia kuzuia ujumbe wa thamani zaidi usiweze kuwafikia Waadventista kwa kipindi kile. Tunapoendelea kuangazia mada hizi za muhimu, ni muhimu siku zote kuzingatia kwamba tunahitaji roho ya unyenyekevu katika kujifunza miguuni pa Kristo, na tunapaswa kutafuta kumuona Kristo katika kila andiko tunalojifunza. Yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kubadili moyo na kuondolea dhambi, kumfanya mwanadamu aweze kufaa kusimama mbele ya uwepo wa Mungu. Ni ombi letu ya kwamba unapojifunza historia hii uweze kuona umuhimu mkubwa wa kutafuta kumjua Kristo kila mara unapojifunza maandiko, ili uweze kubadilishwa kufanana naye na kufanywa kufaa kusimama mbele ya uwepo wa Mungu. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tufundishe unyenyekevu. Tufundishe kujifunza miguuni pako, na roho yoyote ile ya ukinzani dhidi ya ndugu katika imani iweze kukoma, na tukatafute kushikana mikono na kusonga mbele kama wamoja, kama viungo vya mwili mmoja, kuifikia ile mede uliyoiweka mbele yetu. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ulikuwa pamoja nami Joseph Kambuga. Mpaka wakati mwingine, uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. His love